Tukasuluhisha hiyo mambo, akaniomba msamaha, akarudi, tukawa tunaongea vizuri. Mm-hmm. After kuongea the same day, tumeongea the next day. Mm. Nikaenda kumpigia na pata ameniweka blacklist. Mm-hmm. Nikaamua hata nipige na namba nyingine. Mm. Nikipiga na namba nyingine nikaona inaingia. Mm-hmm. Ainiambii namba bize. Mm-hmm. And nikimuuliza ananiambia hajaniweka blacklist. Nikamwambia mbona mimi yangu nikipiga zangu Safaricom na Airtel zingi. Lakini hizi namba ya mwenzangu rafiki yangu imeingia kwako. Mm. Mimi sasa nikakasirika, nikaanza kumtusi. Mm. Nikamfuata hata kazini kwake. The next day nikamfuata, nikamharas, nikamsumbua akili, nikamtukana vibaya sana. Yani ulimtusi ukamfuata baka kazini mwake? Nikamfuata kazini. Ukamtusi tena huko? After sio the same day after kumuliza hiyo mambo ya nini, nilikaa like 5 days. Ukamua sasa kimeumana uende mahali anafanya kazi? Nimuulize hii behavior imeanza ni shida ni nini? Sasa ni yeye pia ni mtu ambaye huwa haongei. Ananyamaza tu anakuangalia. Mm-hmm. Anakuambia ati saa zingine namsumbua hiyo kumpigia ako busy nini nini. Naambia tunaambia mtu uko busy badala ya kumweka blacklist ama kumnyamazia. Okay. Hivyo watu huwa hawakai hivyo. Kwa hivyo baada ya pana kakasirika na amuongeleshani yuko wapi? Kwa kazini yeye si tunakaa tofauti. Amuishi pamoja. Kwa nini amuishi pamoja? Amuishi pamoja. Mmeoana ama bado mnachumbiana? Tunachumbiana. Oh, kwa hivyo bado mjaoana rasmi, eh? Okay. Hata nikamtukana, nikamharas hapo na nikakasirika, nikatoka, nikamuondokea. Na bona una sound ni kama ulifurahi vitu ambavyo ulifanya, kuenda kumharas na kumtukana. Sikufurahia ndio maana nikaweza kuwatumia message tupatanishwe. Uweze kupatanishwa. Sikufurahia. Kwa sababu pia yenyewe mimi pia nina makosa, kwa sababu mimi ukasirika haraka. Mm.